Ndiyo, nimeshapata uhakika kamili kuwa yule mhalifu Duncan yuko hapa. Ehe, yani ni paka na chui. Maegu ni kule shoga nguwa sikudanganya. Kadri ya gisi unavyozidi kujibidisha kumpenda mtu, basi yeye ndiye anavyozidi kujibidisha kutoa katika moyo wake. Kumpenda mtu asiye kupenda ni sawasawa na kufumbata mchanga ulioko kiganjani. Simama! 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 Kobe, unacheza na danger au? Evana, atakacha kufanyia noma. Leo ni siku ya pili, hujafika pa nyumbani. Si wa SMS, si wa apeli. Wasitaki ukobusho na kuja unafanya madubanzi yako nini kwa mama la mama afu na ukaushia ni? We nenda tu baba, lakini kusikila huruma wala yake ya Mungu yo na maono yake mama weyo. Nyonga baba, ataya katakata, ni chapu, yote chini. Rumonge matata. Watu wanalia. Rumonge noma. Ujambazi ni hatari. Rumonge matata. Rumonge watu hawaelewani. Kisa nini? Rumonge watu hawaelewani. Sijui ni kisa nini. Chawi noma. Yowe. Watoto wanalia, wababa wanalia, wamama wanangaika. Rumonge matata. Simama! Nena simame wewe. Hizo ndoto za mchana, utakuja kusara wewe. Manakeni kusema, apajangia gari hata moja. Acha kuuliza unachokiona. Ni kusema sasa kimeumana kaka? Kimemezana. Sasa Maliki, mbona kila nikikuuliza unanijibu kwa hasira ndugu yangu? Sasa unataka nikujibuje? Wakati tangu jana mimi sijala. Na siku zote mtu mwenye njaa ndio mwenye hasira. Sawa. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Twende nyumbani tarudi kesho. Inaonekana kama siku ya leo ni mrunduro yani. Vipi? Fresh. Hakuna mtu amepita. Mtu, wacha kunichanganya bro. Watu ni wengi waliopita hapa. Wewe vipi? Okay. Hakuna binti amepita hapa. Mfupi hivi amevaa mpira weusi na begi mikono. Amepita hapa sasa hivi. Eh? Patembe dodo. Tena inekuivya. Hacha weye. Ndiyo. Wapi sasa? Rafiki yangu, ni kama bahati. Kama bahati kabisa. Aliniambia hana baba, hana mama. Baki hivi ni kujipakulia pakulia. Kujipakulia pakulia. Uhuru wote.
Fisto, kanaishi wapi? Sio hapa hapa. Hey. Anaishi katika fiki maficha kule. Mtoto mzuri sana wangu. Tena sana. Na wewe Fisto. Yeah. Mpita hapa sasa hivi ameelekea ndama. Okay. Wai mbio. Asante Shemsa. Mbona siku ya leo kama sio nzuri kwako kulikoni? Yeah. Sio jua siku ni mfano wa vidole. Haziwezi kulingana. Na maana nataka kuniambia siku ya leo na mapungufu kwako. Kabisa. Yapi haya? Niambie Koko, unajua siku zote yai huaga na shauri kikuu. Wenda na mimi naweza kukusaidia kwa hiyo. Acha wa. Jana kidogo nipate tatizo. Kidogo nifumaniwe. Hii tabia kukamata mtoto mdogo mdogo hapa hapa. Mke wangu alikuwa amenikamata. Afadhali wewe unafuata kwa mbali. Lakini kufuata mdogo wa demo wa hapa karibu karibu. Ni tatizo. Tatizo. Tatizo kabisa. Rafiki yangu, sasa hivi mimi safari zinaanza. Ah. Ndiyo Shemsa, acha tu nisikufiche. Mi tatizo linalonisumbua ni njaa. Njaa? Ndiyo Shemsa. Leo imekuwa ni siku ya pili, sijapata hata kifungua kinywa. Alafu nikiwaza hela ya mama wa nyumba, nasikia kichwa kabisa kinauma. Basi usijali, kuhusu mama, mi nitajaribu kuongea naye. Na swala la chakula, sijui nasikia njaa. Pia hilo halina tatizo. Wewe tangulia ndani, mimi naingia jikoni kuandaa chakula nakuletea. Etie. Nashukuru sana kwa kunijali. Sijali kwa hiyo. Asante. Hapa Bujumbura. Kila siku Bujumbura. Kumbe niko kwa mtoto mdogo kule. Ukipata pesa lazima utumie. Ndiyo ndugu yangu. Ukipata pesa, lazima utumie watoto wadogo. Ndiyo hivyo. Ukitumia, ndio unapata pesa. Ndiyo. Embe dodo. Embe dodo, embe dodo. Imelala mchangani. Waomba. Na mazoea. Uwe wako wamile. Kwa siku mbili tatu mwazi. Na mina mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii. Nimekaza hapa Lemgei. Nimekaza kabisa niko vizuri. Au hu. Leta mchongo sasa. Yani mchongo tu, sema tu, Shemsa ndo niko napitapita na nisumbua sumbua. Kwa na kila kiniona na niita. Oh, zanga nini, jembe kuwapi na umbia. Yupo. Aha, mwana, wacha kwanza hu. Shemsa huyu, Shemsa. Yani huyu moji. Mana kila nikipita na niita, zanga njo. Jembe mbona simuoni? Namwambia yupo. Unaona bana. Mwanangu unajua mimi sitaki kuamini yani ninachokiona. Maana Shemsa alikuwa ananikazia kinoma. Amini ninachokwambia kia Mungu. Sema tu aliniambia kwamba ana shida ya franga 50 kwa ajili ya sare kwa sababu yuko na kitchen party. Kitchen party cha mtoto wa jirani. Kwa hiyo anataka 50
kisha tengeneza alafu ndo muonane baadaye. Maana nakuhitaji sana sana sana. Shemsa. Mama, njoo kwanza. Njoo hapa. Shemsa. Tangu lini ukaanza kula kama fuku? Tumemaliza kula muda huu huu. Ukanambia umeshiba. Afana mama, nilikuwa namwandalia koko mabaki aliyobaki, mama ameniambia nasikia njaa sana toka jana ajala. Hivi uko mzima kweli? Shemsa usiniamshi mshipa wa shingo. Hizi pilika pilika zote mama. Kumbe ni za kumwandalia upo mwenzako. Hapana mama, kuwa na moyo wa huruma. Kimya mwana Isaya wewe. Koko mwenyewe bado anamdai hela ya nyumba. Mwanangu Shemsa huyu huyu. Haki ya Mungu huyu. Yaani sipoti ya maana, sio tunaishi mtaa mmoja. Sasa mwanangu ama. Mtoto amekufa. Yaani kwanza mimi naona dawa. Tena je ndio uko na dawa wewe? Uko na mkova shengero. Wewe mwanangu chapu kwa haraka. Mwanangu mimi nilikuwa TZ. Chukua 30,000 hizi za marundi. Na hii shilingi utachenji utapata 20,000 au. Yaani anakumaini sana tena ona jemba amenambia usimkosea kia Mungu. Amenambia usimkosee. Anaona wote kwa nzima. Mwanangu unajua mimi sitaki kuwa mimi. Mwanangu chapu kwa haraka. Sio baya. Yaani katika siku zote umenikosha. Mwanangu leo umecheza. Mimi ndio zanga brother. Mwanangu hakikisha kinaeleweka au vipi? Sawa sawa. Yaani wewe usijali brother. Manake mimi ndo zanga wazanga. Wa kuzangara ruba. Unanifuata? Poa poa mwanangu. Ukisahau unaniita luata nikaje kuja. Maana kwa kula mimi noma. Nifanye kufuga msukule mundani. Na nimhudumia pia. Mama unakufuru lakini. Nakufuru? Haya. Wewe jifanye msamaria mwema. Ili siku ya parapanda ushike kanzu za malaika upande nao mbinguni mama. Tena na chakula changu sitaki. Rudisha ndani mapema sana. Halo kiongozi. Waisha mzigo haraka sana iwezekanavyo. Shemsa, nimesikia kila kitu alichokiongea mama kuhusu chakula. Kwa kifupi mimi siwezi kula najis. Hapana koko. Usikiti chakula najis. Kwa sababu si kila kiingiacho tumboni kwa mwanadamu ni najis, bali kimtokacho ndo najis. Lakini ameongea vibaya. Ni kweli, lile aliongea ndio kosa na ile ndio najis kwa sababu limetoka mdomoni mwake. Tafadhali. Naomba uli. Lakini akijua amenipa chakula, si atakufokea. Kwa hilo usijali, atanifokea mimi na sio wewe. Tafadhali naomba uli. Takulisha. Laila. Wewe Laila wewe. Avema. Hivi nimekuta mtoto wako. Fazangu ndiye anajisomea. Ukajisomea? Afadhali kabisa ukaacha kusoma. Afadhali ukaacha kusoma. Nimekutana na mwalimu wako. Amenipa raporo zako zote. Ni unafanyaga shule. Hauna adabu. Hauna akili shule. Kusumbua wenzio. Unasikia? Wewe Laila. Mwanangu mwalimu anachekesha. Ndoka kwambia mimi sina akili. Mimi mkosa adabu. Sasa ningekuwa mimi mkosa adabu, ningepandaje darasa?
basi naomba nikakuletea kwanza maji. Ndaje darasa. Hivi kesho kuna kikao kwa taarifa yako. Cha kufukuza wewe shule. Manake kazi yako ni kukarote tu kuruka maua. Njoo kazi yako Leila. Hauna nyingine shule mtoto wangu. Hivi una shida gani? Sasa kwa taarifa yao, watie sijui kikao, sijui watie nini, mimi sifukuzi shule. Unasema? Sifukuzi shule. Ah! Wafukuzi shule, wame kwa prefe pali. Weni prefe na kuliza? Eh? Ah, weni mwalimu? Niko zangu ndani na jisome. Jamani, dunia hii ni shida kweli. Nimepoteza mzigo. Umepoteza? Ukilia wakukufuta chozi nani Rumonge kila mtu na chake ah. Hey. Oh.